Leo nataka jua huyu babu kachiri alompa jina babu kachiri yupi. Apita kitu zuzua na viazi varojo. Siki za lugha ya viazi inavongea. Mashallah huu ni lugha ya kipekee. Toa sufuria yako tia vitunguu kisha tia tomtangawizi na tamata mkebe. Alafu koroga ukitia na ile tomata ilo sagwa. Usisao vibizari bizari kisha mwagia viazi vilo chemshwa. Alafu na kikwaju na kindimu na chumvi. Valo leta babu kachiri vanzua bala na belua. Mswahili hatumezi bila babu kachiri. Mpaka vanzuku pia tuwatia kati. Did this go on top or on the side? Yes, no, on the top. All on the top. Chatini. Ukwaju. Okay. You kind of mixed it all together. Mmm, vurune mama.